kwa Wakenya wote kutoka pembe zote za Kenya. Tumeungana Wakenya kwenye mkoa wa Magharibi, mkoa wa Nyanza, Bonde la Ufa, Nairobi, mkoa katikati, mashariki, mashariki kaskazini na pwani. Na wote wamesema Raila na Kalonzo tosha. Natoa shukrani kwenu wa Kenya kwa ile heshima ambayo mtupatia sisi, na kuonyesha kwamba nyinyi mko tayari kwa mabadiliko. Nataka kutoa shukrani kwa vijana wa Kenya, the youth of Kenya who have led this revolution. This is a youth revolution for change in our country. And the change will come on the 8th, Tuesday next week. Wakenya wamelia kila mahali. Gharama maisha imepanda. Unga. Unga revolution. Unga. Unga. Wakenya wamelia juu ya mambo ya ukosefu ya ajira. Hakuna kazi kwa vijana. Ufisadi umezidi Kenya yetu. Leo tukikutana hapa Uhuru Park, kule Tanga, Tanga mjini kule Tanzania, Rais Magufuli na Rais Museveni wanazindua ujenzi ya bomba ya mafuta kutoka Hoima Uganda mpaka bandari ya Tanga Tanzania. Hiyo ni urefu ya kilomita 1450 kilometers. Lakini kutoka Hoima mpaka Mombasa ni kilomita 950 peke yake. Ile wa Tanzania ni mrefu ya kilomita 500 zaidi. Lakini Museveni amesema hawezi kupitisha Kenya kwa sababu ya ufisadi. Hiyo mradi itagharimu $3.5 billion. $3.5 billion. Hiyo ni shilingi $1.35 billion. Na kazi ambayo itatokea pale ni 43,500. Permanent itakuwa 15,000. Na wengi watakuwa ni Watanzania. Wakenya wamepitwa kwa sababu ya ufisadi. Hata reli Watanzania wanajenga sasa SGR kutoka Tanzania, kutoka Dar es Salaam kupitia Dodoma kuingia Tabora kuelekea Mwanza, alipita mpaka Bujumbura na yende mpaka Kampala. Hii yenu itakuwa hapa hapa Naivasha kwa sababu ya ufisadi. Kenya haitaendelea mbele kama hawa wakora ambao waliingia pale wakisema ni digitali umebaki hapo. Hawa vijana wameonyesha kama ni maadui wa Kenya, Uhuru na Ruto, mpaka watoke ndani nane. Tukiongea hapa yale ambayo yameibwa tangu Uhuru mpaka tangu Jubilee waingie kwa serikali ni shilingi $350 billion.
pesa ya raia ambayo wameiba. Ufisadi imeenea. Na mimi nitachukua ile kifagio ya ufisadi kwa Magufuli. Tafagia naye ufisadi hapa Kenya. Na wote ni wafisadi tutapeleka nyumbani. Ukabila. Ukabila umeenea Kenya. Natoa shukrani kwa vijana wa Kenya kwa kujiepusha na siasa ya ukabila. Mara hii mtaona kama kura itatoka pembe zote ya Kenya. Hapa mkoa ya katikati hapa hapa. Vijana wengi wamejitokeza. Wakasema Central for Raila. Wamesanya wasema milioni moja kura watanipigia kutoka kwa Central hapa. Hivyo tuko pamoja na mko tayari. Sisi tumesema kama wananasa tukishika tutavuka. Siku ya Jumanne alfajiri ni sisi kuvuka mto Jordan, kutoka mto Jordan kuingia pande ile Canaan, sio? Saa 12 tutaanza safari, sio? Saa 12 tutakuwa tumefika ngambo ile ya Jordan. Saa 6 tuko Jericho. Usiku wa manane tumefika Jerusalem. Mko tayari? Mko tayari? Nazawa. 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 Wacha nilete James Orengo. Kwa kwanza, tuko hapa na aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Afrika Kusini, South Africa, Mheshimiwa Thabo Mbeki kwa hapa. Amekuja kushuhudia uchaguzi. Sasa naambia nyinyi leo hii ni mtakuhamishwa hapa. Jumamosi wiki ijayo nitafanya karamu kwenu kule katika ikulu. Ninyi nyote mmealikwa kuja ikulu kwa karamu. Sawa sawa. Usigope. Usiogope. Usitishe na Jubilee kutoroka kwenda nyumbani. Bakini hapa hapa. Manake Uhuru kazi yake inakwisha siku ya Jumanne. Jumatano Uhuru atakuwa raia. Amri yake yote itakuwa haifanyi kazi. Sawa. Kwa hivyo msiwe na hofu. Msiwe na wasiwasi. Sawa sawa. James Agre Orengo atakuja hapa kueleza nyinyi kinagaubaga yale ujanja na yale dhuluma ambayo Jubilee inafanya wakati huu kujaribu kuiba kura na kuzuia sisi. Lakini msiwe na wasiwasi. Awafanye nini au nini, tutawashinda wapende wasipende. Asante. Haya, nina machache sana ya kusema. Na kwa sababu tuna viongozi
kutoka inchi tofauti wamekuja kuangalia vile tutapiga kura. Na nataka niseme kwa kimombo waelewe. Hivi leo, this morning, the Jubilee government tried to raid a tallying center of the National Super Alliance. This is not the National Tallying Center of the National Super Alliance. We have many tallying centers. This, mnanielewa? This was one of the small centers we have. They took away computers, they took away desktops, and they took away some documents. But we have established there is nothing they are going to get from those documents or from the computers. We have been informed, na hii ni muhimu, wale maofisa wa polisi walienda katika National Center wa NASA, tayari tumepata majina yao. Nisome ama sisome? Nisome ama sisome? Haya majina ni haya. Walikuwa maskari 15, lakini tumepata jina ya watano. Moja alikuwa anaitwa Corporal Charles Ndungu. Wa pili alikuwa anaitwa Corporal Leonard Barongo. Wa tatu alikuwa anaitwa Corporal Linton Nyaga. Wa nne alikuwa anaitwa Sergeant Richard Serem. Na mwingine alikuwa Chief Inspector Francis Kimemia. Gari ambao alikuwa anatumia, this is important, gari ambao alikuwa anatumia, walikuwa na magari mengi, lakini moja ilikuwa KAV 855, color white. This information is coming from police sources. Jambo la pili ambao walifanya, walishika marafiki wetu wawili, moja muamerikani na moja mukanada. Lakini tumesema ya kwamba hata wawashika marafiki wetu, tarehe 8 Raila atatangazwa kama rais. Tumeongea na balozi wa Amerika, na mjue ya kwamba Uhuru is a hypocrite. He is arresting our friends, but when Lowassa from Tanzania comes to hell Jubilee, there is nothing said about it. There's another Ugandan here by the name Masanga. He is never touched. But when our friends come to help us, they are arrested. Now, finally, this is the rigging plan of Jubilee. This is the rigging plan. This is the rigging plan. Nisome. Yeah. Mheshimiwa Mudavadi amenikumbusha, walishika marafiki wetu wawili kutoka Ghana. Wamerudi nyumbani, lakini bado tutashinda kura. Aya, this is the rigging plan.
And I want you to listen carefully.